School-going children. I've seen them in the wards. But again, there is a clique of people there, I'm told, who have been causing problems in this town, close to 376 who have been engaged before, and most of them, they are street children. They're no longer street children. They're actually grown-ups. They're adults. Some of them over 27 years, 30 years. We're looking for a way to, again, sit down with them. We see how we can rehabilitate this group of people. Otherwise, if we don't do that, there will be a big problem going forward. But more important, allow me to say this one in Swahili, na waheshimiwa wengine wako hapa. And nikubalie niseme hili. Ni kwamba hatuwezi kubalia, tunakubaliana na wana Gen Z na tunasema kwamba Gen Z mmefanya kazi nzuri. We have failed, sisi kama leaders, to address their issues in one way or the other, from the top to the bottom. And I want to encourage them. Any maandamano, any protest that you have tomorrow or the day after tomorrow, you will be guaranteed that it will be peaceful. We will not allow any element of criminals hijacking those demonstrations. Nataka niseme kwamba Gen Z mmetuamsha wale ambao walikuwa wamelala. Na hii shida ya Kisii, mnajua kwamba tumekuwa na shida hapa. Hii shida ya Kisii, I'm sure, is just a drop in the ocean. Kwa sababu imekuwepo, tumekuwa tukifagia, tunaweka nyuma. Mmeona imetokea kila mahali. Kwa sababu leaders, viongozi, wameamua kufanya maovu bila kuwa reprimanded by the institutions of security. Therefore, we don't want again to go back there. I want to ask leaders, tafadhali, hata kama mlipiga kura, yes, nyinyi ni watu wetu hapa, tunasamea nyinyi. Tukiwasamea, tunaomba kwamba muombe msamaha kwa wananchi. Wabunge wengine wameomba msamaha, wacha kujipiga kifua. Wabunge wengine wameomba msamaha, nyinyi omba msamaha, ndiposa joto irudi chini. Mpaka rais ameomba msamaha. Kwa hivyo tunaomba kwamba tafadhali watu wengine ninyi omba msamaha na joto irudi chini. Lakini cha muhimu, mtu yoyote ambaye, na nataka niulize vyombo vya usalama, kwa sababu mnaelewa vizuri ni nani alifanya uharibifu jana siku mzima mpaka usiku na baada ya maandamano. Usiku askari mko nyuma ya watu ambao walikuwa wanavunja maduka ya watu. Aidha nyinyi askari ndio mlikuwa mnavunja na wao, ama mlikuwa mnalinda wao kuvunja. Kila kitu nataka tuuliza tafadhali vyombo vya usalama, ile nguvu mlitumia jana, msitumie nguvu kupita kiasi. Na ninyi wana Gen Z, nataka niwaombe mtu yoyote, kama mnataka what we call demonstration muscles, wale ambao wanalinda nini, wanalinda demonstrations, tafadhali tutawapea, ndiposa fujo isitokee. Mfanya maandamano yenu, msiharibu mali ya mtu, msipige mtu, hata askari pia tutawaambia namna hiyo. Kwa hivyo leo nataka niseme kwamba naungana pamoja na Wakenya wengine wote kulaani kitendo cha uhuni ambacho kilifanyika hapa Kisii, hapa kaunti zingine zote na Kenya nzima. Tulinde maisha ya wananchi. Askari tafadhali tunawaomba, na vyombo vya madola tunawaomba kwa hisani kubwa, tafadhali msiwe watu bila sababu, msipige watu bila sababu. Na zile vikundi ambazo zinalindwa na askari wote, time can change. Tafadhali be watchful how you are treating the normal citizens. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Hata wanahabari naomba msamaha.